Vomito nikana Kavindani, kalonzo wa Bipartisan. Uloende nikutula ningaliko ya serikali la Kenya Kwanza. Nangaliko yole ya azimio wa Kenya huko atuso kutela mudanyani wa uni. Yu seneta wa kaunti ya Nandi, bwana Samson Cheragei. Mabikia kuyumile na kutula kamiti yesu muti. Kwa kiloko ni uwe tatarithi temu bata mwana wa kuyumile mbewa kamiti yesu. Na kunenga na mabata make kana mawendekethyo make. Ala wendekethe itikilungu kila president kuikala kibilani. Kibetangwe kuma miaka itano na kubika miaka monza mwandiki kitu mwaka mwau. Niwethe yebi kanzeno wa kikalo kila kithi ya kito yesu ni senetosu na kutumba nisi wabu usile tau. Vinda nika unenania wa Bipartisan uende na ene yanda kivathukany'o kuende ya kuvika mbee wa Comitte isu. La itongoew'e ni kalonzo musyoka na kimani ichungwa kuvicha mawendekethyo mo. Yu seneta wa kaunti ya Nandi, Samson Cheragei, nukutula muti Comitte isu kwa kilau kuweta kana Comitte inota Iletee Kumunenga ifuso. Ya kuvika mbee wa yo kudhacha wendekethyo wa kuongelwa kwa ilungu ujila musumbi vandhi ya Kenya ukeka la kivilani. Wakasema mimi siwezi enda mbele ya hiyo tume kusikiza ama kusikiza maoni yangu. Mimi naona hapa hao wanaleta mchezo kwa ile masuala mazito ambaye nimeibua. Ya kwanza ni kuunda ofisi ya waziri mkuu, ya pili ni kuunda ofisi ya kiongozi wa upinzani, ya tatu ni kuangalia masuala na kupanua mambo ya presidential term limit ama muhula wa rais kutoka miaka tano mpaka miaka saba. Na ikiwa utachaguliwa, itakuwa miaka 14 ukipati kumtawalia. Kwa sababu miaka saba, vile Biblia hata Yakopa alingojea, inapatia nafasi mzuri ule aliye mamlakani, ikiwa ni rais, ikiwa ni MCA, ikiwa ni governor, ikiwa ni mjumbe, iweze kupata nafasi bora ya kuleta ile manifesto ama maagana ambayo aliuza wakati wa uchaguzi. So hiyo ndio sababu tatu ambazo ningependa kusema tupanue muhula wa rais, kwa sababu ya kuleta uwiano wa inchi, the unity of the country, kuleta mambo ya unity na stability of the country, kuhakikisha pia we don't spend a lot of money on election, and finally is to ensure that the president or the government of the day has sufficient and enough time to deliver on their agenda or the manifesto. Cheragei yainena na andikimamo vonu kuweta kana wia wa Comitte isu ni kuikala na kosa nye mawoni na mawendekethyo ma enendi indi tiku nyuva alame uvika mbee wayo. Mimi nataka niulize national dialogue. Wasipofungua kusikiza maoni ya Wakenya ingiwa pamoja na Senator Cherargei, hiyo tume haitakuwa na imani ya Wakenya wote, kwa sababu hawana sababu yote kule Boma. Sababu yao kubwa ni kusikiza maoni ya Wakenya, si kukunywa chai na mandazi na kupewa sile sitting allowance. Senator huu ni wadhingile la kana Comitte nota ya Iletee Kumunenga Mwanya avike mbee wayo na kuvicha wendekethyo wake mbee wayo nundu ni museo. Na kethi wandi Kumunenga Mwanya ndi idhi wanavata ndi wia wayo uidhi wawiwa kutumia ilovia siya mwenendi na hii. Hata wangelipo 1,000 katika kila sitting, hiyo 1,050 na uchumi ni mbaya, si mzuri katika taifa letu la Kenya, na wanalipo 106 million alafu wanaambia wa Kenya hawezi kusikia. Mimi nataka niwaulize, na tunawapea makataa ndio tusichukue hatua zingine za kisheria, wafungue dialogue, conversation iendelee, wasikize kila Mkenya, si Senator Cheragei peke yake, wasikize kila Mkenya kwa maoni mazito ambayo, kwa sababu haya yanayopendekeza yako na inaitwa national consequence ambayo tunaweza enda hata katika masuala ya referendum, unaweza enda katika masuala ya kura ya uamuzi, kwa sababu zingine ni article 256 on the popular initiative na zingine ni parliamentary initiative. Nilivotia kithima chama ovo nitoa mwaka wa mweu.